yake anduizo Steven Kalonzo Musyoka. Jana nimeona mtu kama Ichungwa majority leader mzima mheshimiwa mzima akiongea utatu. Ata akisema yeye anataka kushindana na Kalonzo. Sasa nataka kumuuliza, yeye ameshinda na kazi ya mbunge. Kazi yake ni kumamua wabunge wa wasisimame wasiongee maneno ile ambayo inasaidia wananchi wa kawaida. Na anaanza kusema anashindana na Kalonzo. Huyo ni mtu ameshinda na kazi, kwanza arudi atengeneze kazi yake kabla aongee kuhusu Kalonzo. Kwa sababu hiyo ni mbaya. Na akiendelea kutusi Kalonzo, hiyo machungwa taifanya ikuwe chungu. Kwa sababu hiyo ni mbaya sana. Na sisi tunajua ametumwa, wamejua Kalonzo ni yeye the sixth. Na sasa wanataka kumharibia, lakini zito waambia ile wanakataa ndio wataikula. Kwa sababu tuko kuhamisha tunaendelea na kuomba na tunaomba sana mwendelee kutuombea sana. Huyo mtoto wetu tuone akiwa rais wa hii nchi. Mwenyezi Mungu